Mimi ni mwana ni mzazi wa hii shule na tumekuwa hapa tangu asubuhi. Tukao na demand tuongee na principal. Principal amejifungia huko ndani. Yuko na hiyo tendency ya kuongeza watu pesa. Last term alikuja mkutano akatuongeza ngiri 6. Wazazi wakakataa. Lakini tukaja tukakuta already ameshaziweka kwa fees structure. Tulikuwa tulipe this term 6,900. Kwa fee structure tukakuta ni 9,900. Aliongeza 3,000. Alafu kuna strike ilifanywa ya kwanza ya kuvunja vioo. Ilikuwa strike kidogo. Hawakuturuhusu tuangalie damage ilikuwa namna gani. All of a suddenly anatuita tulipe 1,500. 1,500 ndio ilikuwa inazuia watoto wasifanye strike tena. Tukalipa, tunazuia tuliaga watendi hapa kama watoto hapa. Tukinalipa, tukimaliza kulipa unaambiwa wewe rudi. Na hawakuruhusu uende mtoto aende akiwa ana haja clear fees. Mpaka ile ingine remedios zote alitufinya tu zote kulipa. Pia saa hii walifanya strike tena. Waka assess hiyo damage wakasema ni 10 million 10.3 of which hiyo damage hatujaiona. Hajatupatia access ya kuona na ni sisi tunalipa fees sisi kama wazazi. So tulikuwa na demand at least principal aje to address lakini wamekataa kabisa. Wametu lock out kabisa. Sasa wanataka kufanya divide and rule. Sasa wamesema form 1 form 4 waingie leo. Ndio wafosiwa lipa hiyo 6,000, ndio wale wengine wengine washaingia wanaendelea kulipa saa hii. Ndio sasa wale wakilipa wale wengine wafuate the same channel. Hiyo tunakataa kabisa. Kuna pesa nyingi hapa. Hii term yote watoto wamesoma wamekaa hapa only one week. Saa hii wa form 3 wameambiwa kuja next week. Tarehe 7. Only one week. Sasa hiyo fees yote ni ya nini? Hiyo yote alafu anatuongeza na remedy ya 1,500 tulilazimishwa kulipa. Tuklie kabisa kila kitu. Sasa hiyo ndiyo inatuma sisi kama wazazi. On top of that, kuna watoto walichomekewa na vitu zao shule. Mpaka sasa tuliambiwa mtoto akuje shule na kila kitu. Of which tunaumia wazazi. On top of, ulipe hiyo ngili 6, ulikuwa umepewa 1,500, uongezee ununulie mtoto kila kitu ni kama anaingia form 1. Sisi wazazi, tunaumia sana. Na tunaomba, kama serikali inaweza tuunga, itusaidie, at least tunaumia sana. Because hata polisi wamejificha, hataki waongee na wazazi, hataki mizinga wazazi. Tunaona tunaumia sana. Na vile tunahangaika hivi, tunapewa budget. A pressing budget. With no issue. With no knowing what is going on. With no knowing what is happening on the school. With no knowing from the teacher, from the principal, from anywhere who is concerned with the school.
hatujui. Tunakuja tunasimama kwa mlango, tunaambiwa mzazi anaingia na mtoto na hatujui tunaingia ndani kufanya nini. Kuna watoto wa form 4 wanangojea mtihani. Tumelipa fees. Hiyo fees haijatumika. Tumelipa chakula. Hicho chakula hakijatumika. Kwa nini? Kwa nini shule? Si ni shuad. Kwa nini shule? Kwa nini shule? Si ni shuad. Tokia tuanze kulipa, kuna mpangilio wa kulipa fees. Unapewa anini, a set up from the top up to the down. Unaambiwa unalipa hiki kiasi cha pesa. Hizi pesa ni za hiki, hizi pesa ni za hiki, hizi pesa ni za hiki, lakini unalipa zote kwa jumla. Na kwani hii shule haina insurance cover? Haina. Tunalipa hata medical care. Ikiwa kuna mtoto alichomeka na sedi kusimamiwa ni shule. Na mbona hata sisi kwa vile hatujasoma ndio maana tunachukuliwa hivi. Tunalazimika kusomesha watoto wetu kulingana na vile wakati tulioko sasa. Hata kama hatu kusoma, tunajua mambo mengi. Si ndio? Wazazi wanastahili kuulizwa ni huyo mwalimu na wenye wanafanya calculation. Tukae chini nao watuelezee kwa maana ya kuitisha hizi pesa. Ni kwa sababu ya iki na iki na iki. Tunastahili kuitwa kama wazazi, tumsunguke hii shule ni yetu, si yake na si ya board na si ya education. Shule ni ya wazazi. Tukizingezaa watoto na tusinga wapeleka Mumbuni Boys, hakuna mtu mwenye angekuja hapa kuwa mwalimu. Shule ingekuwa ishafungwa.